Paulo anasema ni kila nyama ikamkwaza mtu sintaila milele. Kwa hiyo jambo lolote unaloshughulika nalo linalo kunyang'anya haki iliyo katika wokovu, hilo jambo halifai. Hilo jambo natakiwa uliache, hata kama lilikuwa na faida fulani. Kuna matendo yanayofurahisha nafsi wakati wa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wapendwa, hatujahirisha kuniangalia. Nimesema wote mniangalie mimi. Kwa hiyo hatujahirisha. Kwa hiyo kwa kuwa hatujahirisha, wote mnatakiwa mniangalie mimi. Ni hivi, yale matendo unapolishughulikia, moyo unafurahi, lakini mwisho wa tendo hilo inakuwa majuto, kwa sababu ni furaha inayokuhamisha kwenye uzima wa kweli, inakupeleka kwenye nguvu ya mauti. Lakini wakati unashughulika nalo, nafsi ilifurahi, moyo ulifurahi, mwili ulifurahi, lakini ni furaha ambayo mwisho wake ni mauti. Kanisa tujihadhari. Kanisa tujihadhari. Kanisa tujihadhari. Yesu asifiwe. Hii ndio sababu Yesu akasema atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza. Lazima ukubali kupoteza ile furaha inayotokana na tendo ovu. Ukubali kuiangamiza, ndipo utakapoiokoa nafsi yako. Lakini ukifurahia furaha ovu, hiyo inaangamiza maisha yako. Inaangamiza. Ni vizuri kuchukua hatua pamoja na neno la Mungu ili tuweze kuwa salama katika siku za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Tunatokea kwenye mizunguko ya jiografia za aina mbalimbali. Kama watu ambao tuna maamuzi ya kumfuata Yesu, lazima tuwe makini katika uelekevu, katika unyenyekevu, katika kumcha Mungu. Hii ndiyo sababu wote waliompokea Yesu hawajifunzi njia zao wenyewe, lakini tunajifunza njia ya Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuhesabu gharama. Ni muhimu kuhesabu gharama, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mtu yoyote atakayeazimia kujinyima mambo kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya Yesu, huyu ataiokoa nafsi yake. Kwa hiyo ni muhimu wote ambao tumeitwa kuwa na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya Injili, kujitoa kwa ajili ya kuhubiri, kujitoa kwa ajili ya kufuatilia ile siri iliyomo katika Kristo Yesu. Biblia inasema nafsi hiyo tutaiokoa. Nafsi hiyo tutaiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu waliotutangulia walipata neema sana kubwa. Walipata neema sana
katika namna ya ukiri, katika namna ya ukiri, katika namna ya msimamo, katika namna ya mwenendo. Walikuwa na neema kubwa kwenye eneo la ukiri. Walithamini sana kuimba nyimbo zinazoonyesha misimamo yao, kuimba nyimbo zinazoonyesha mienendo yao, na walikuwa imara. Haikuwepo namna ya vigeugeu. Leo mtu anaweza kaimba habari ya kusimama pamoja na Kristo, lakini namna anavyowajibika anakuwa kinyume kabisa na Kristo. Lakini kwenye maneno anasema amesimama, amesimama, ni mfuasi, lakini kwenye tabia anatenda tofauti kabisa. Nilisema majuzi nikasema kuna watu hapa ambao wakati wa kulala hawawezi wakaomba wakati wa kulala. Analala tu moja kwa moja, lakini wakati wa kuamka anaamka tu, anaondoka hivyo. Lakini huyu kikutana anasema Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Unaona, huyu mtu anaweza kawa na namna ya kuamini, lakini imani yake ni imani ambayo haina msingi, haina msimamo. Maana yale tunayoyakiri lazima tuyaonyeshe kwa maumbile yetu, lazima tuyakubali. Ndio sababu mtu anayetumaini kilio chake ni yule anayemtumaini usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu wetu ni kwa Mungu. Uaminifu wetu ni kwa Mungu. Lakini sisi watumishi wa Mungu lazima tumpime huyu mtu mwaminifu kwenye neno, tumpime kwenye mwenendo, tumpime kwenye msimamo, tumpime kwenye matendo ya ukiri. Ndipo tumtambue huyu anatembea na sisi. Lakini kwenye mwenendo wa yale tunayoyakiri, kama hatuoni unaambatana, lazima tuone huyu hata kama amemkiri Kristo, lakini hajaangamiza nafsi yake, lakini hajauchukua msalaba wake. Maana waliochukua msalaba wao wote wanaonekana.